inatumika sana kule Marekani. Kwa hivyo ni nyinyi wakulima ameenda kuwatafutia soko. Kwa hivyo wewe unauliza maswali hayo, hiyo maswali ni ya kiupuse kabisa. Shindwe wewe ibilisi pepo baya. Rais ameenda kama mzee wa nini wa hii kijiji ya Kenya kutafuta, alafu unauliza fare ni pesa gapi, na akirudi atarudi na zaidi ya hiyo fare mara milioni. Hiyo si ni wale ambao hawapendi Kenya. Yeye ndiye rais wa kwanza ambaye ameitwa kutoka Afrika kuenda kama state visit ya rais wa Marekani Joe Biden. Na hii Kenya ni nchi ya maajabu, kwa sababu ilitoa baba, mbegu yetu ni nzuri kama ya wakulima, ambaye aliweza kupata rais wa kwanza mweusi wa kule Marekani, Barack Obama. Nimurai njogoda wewe. Lakini usiuwe hii story wewe. Hii ndio story. Sasa niseme hivi. Unajua ninaulizwa maswali hapa na wanahabari wengine hapo ati hii ni hasla jet tu, sijui mheshimiwa rais amekwenda kule Marekani. Wacha niwaambie kwa kweli. Tunafaa kujivunia sana kwamba mheshimiwa rais William Samoei Arap Ruto ndiye wa kwanza katika bara la Afrika kwa miaka 20 tena kutoka Kenya, tangu kuwe na ziara rasmi ya rais katika nchi ya Marekani, ambayo ni dola ambalo linaongoza ulimwengu, na tukubaliane hapa, super power ukipenda. Sasa yale manufaa ambayo yatatokana na safari hii ni mengi mno. Fauka ya sijui ndege, sijui akina nani na kadhalika. Kwa hivyo tuache hizo tetesi, manufaa ni mengi zaidi. Tayari kama vile vijana wametuambia pale taasisi ya sayansi na teknolojia ya Bonde la Ufa, Arvest, kuna kampuni inaitwa Rimostat. Wanataka pia iko na uongozi kule Marekani, huko ndio headquarter. Wazungumze na rais ndio tuweze kufunguliwa, waweze kupata hizo pesa. Kwa hivyo ni muhimu sana tuangalie kama ni mambo ya kilimo, mambo ya teknolojia, mambo ya biashara kuongeza. Kwa mfano, unajua ile kuna ule mpango wa kutengeneza nguo hapa katika kule special economic zones, waweze kule kuna makampuni